Hiki ni kingamuzi cha azam ambacho kimeua upande wa moto kwenye tuna. Hii haitoi volt kwenda kwenye LNB. Sasa badala yake ya kuweza kutatua hili tatizo kwa chapu, kwa sababu AC ndio iliyokufa na kuipata kwa haraka ni ngumu, tunatengeneza kifaa kama hiki ambacho hii ni transistor ya NPN na PNP za kuswitch moto, ambapo hii ina uwezo wa kukimbiza frequency 100 Hz kwa speed. Ni fast switching transistor hii. Nitakapoweka transistor ambayo sio fast switching itakuwa inaiti kwa sababu ya moto unaozalishwa huko juu. Tushaichomelea hapa. Tumechomelea na ground. Sasa tutaenda kuijaribisha. Hii imeshawaka. Ina maana tayari isha switch volt za kwenda juu kwenye LNB. Nasubiria kiwake. Ili uweze kupata huduma hii na ufaidi vipindi vyetu, kinachohitajika uwe nacho. Hiyo ndio tayari na signal ishakuja. Nunua sasa kwa shilingi 145,000 ili uendelee. Au kupoteza mchezo, kwa nini? Walipatia wapi? Waboreshe wapi? Makocha je, wanapaswa kufanya nini? Yote hayo ndani ya dakika 90 pekee. Uchaguzi wa kina kutoka kwa wataalamu wetu. Tunakutana kila Jumatatu saa 3:30 usiku. Azam TV, burudani kwa wote. Sasa hii tuta upgrade software na ufaidi vipindi vyetu. Kinachohitajika uwe nacho ni dishi, smart card na cam card. Nunua sasa kwa shilingi 100,000. Tutaenda kwenye kitu tunachoita OTA. Ili uendelee kupata burudani kutoka Azam TV. OTA. Update PID tutaweka hiyo. Kwenye frequency ni 11044. Polarization ni 45. Symbol rate ni 45 samani. Polarization ni vertical. LMB frequency sio 5150, 9750 kwa 10/600. Tutaenda kwenye LMB power na yacha auto 22 na disec none kwa sababu tumia disec switch. Kwenye switch port tunaacha none, tunaenda kwenye okay. Tasubiria itareboot, itajirestart. Updating is because sababu jeka flash itafeli. Ita-update kupitia network. Ikishaka hivi nayo itafeli. Naona hii imekataa. Ikikataa utaenda kwenye auto search kawaida. Kishaenda kwenye menu ya kawaida, utaenda kwenye search.
Ukienda kwenye auto search unaona utaipata tayari 7 satellite ni 7C. Ambapo 7C kama tunge upgrade kwenye ota hii 7C ingeingia so, lakini sasa hivi naona iko 7C. Ina maana ya zamani ilikuwa ni 7B. Hii 7B haina frequency. Hii ni 7C. Kwa ukisearch naona 7B haingizi hata moja kwa sababu frequencies zilishabadilishwa. Ila pia kwenye 7B ita search na itaingiza kwa sababu 7B ishakubali. Kwa hiyo ina maana channel ndizo zinaingia. Kwa hiyo ina maana hii tuna yetu ishafanya kazi. Nimeshaandika channel search sasa. Azam TV, burudani kwa wote. This is Yansan Tukumpo, Steph Curry, you watch NBA Today. What is it? It's a new show. Not tomorrow. It's NBA Today. Not tomorrow. Not tomorrow. Not tomorrow. ITV shakubali. Itafungua ETV. ETV ndio imekubali. Basi sinema zetu hii kama mteja hajalipia haitaonyesha, lakini naona hii hapa ina kifurushi inaonyesha mteja amelipia. Asante.